Kwa majina ni Joseph Ngware Nganga, MCA Molo, former MCA Kamara, former councillor Koiga Works, Deputy Speaker Nakuru County Assembly. Ningependa kuchukua nafasi hii niseme ya kwamba Kenya ni kubwa kuliko mtu yeyote. Na interest za Mkenya zinastahili zinakuja kwanza kabla kitu chochote. Wakati ule tulikuwa tunafanya campaigns, tulifanya campaigns mimi nikiwa katika hiyo mpango ya UDA. Na katika huo mpango wa UDA tulikuwa na manifesto, president wetu alikuwa na manifesto ambao ilikuwa ni ya kufanya mwananchi aweze kupata maendeleo. Na katika hiyo manifesto walikuwa naibeba wakiwa na deputy president wake Rigathi Gachagua. Kwa hivyo wakati tulikuwa tunachagua wakiwa pamoja. Kwa hivyo tumeshtuka sana hiyo process ambayo imefanyika ya impeachment ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sisi kama watu ambao tunatoka ama wale watu ambao wana believe na mambo ya Rigathi Gachagua, tumeumia kwa sababu tulikuwa tunaomba wangeendelea na hii serikali waweze kuimalizia wakiwa pamoja. Na kwa sababu hiyo haijafanyika, sasa kuna hiyo process ambayo hiyo ni impeachment. Tumeona bunge na senate wameshamaliza mambo ya kuimpeach. Mheshimiwa Rigathi ameenda kotini na tunaomba tuweze kupata haki katika hizi koti zetu ya Kenya. Kenya tunahitaji amani, na hakuna kitu yote ambayo inaweza fanyika ama hakuna maisha mzuri ambayo Wakenya wanaishi kama hakuna amani. Hii mambo ya kutoa Gachagua, sijui kuweka nani, hiyo mambo yote itakuwa inaharibu ambao tunasema amani ya nchi. Na amani ya nchi, interest ya amani ya nchi ni kubwa kuliko interest ya mtu mwingine yeyote. Niseme ya kwamba hiyo process mimi nilifuatilia, iliweza kuharakishwa sana. Na ukiona process yote inaharakishwa kwa njia kama hiyo, ni process ambayo ilikuwa na interest ambazo zilikuwa zimejificha. Na hiyo interest ambayo ilikuwa imejificha inaweza kuwa haikuwa interest ya mwananchi ambaye ni wa kawaida. Kuna hizo processes ambazo zilifuata kama public participation ambayo ilifuata ya kuimpeach Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hiyo process yenyewe haikufanyika kwa njia ambayo ilikuwa inastahili. Kwa sababu wabunge wetu, na niseme example na mbunge kama wa kwetu Molo, already alikuwa amesha declare anataka Gachagua kuwa impeached. So yeye kupatiwa role ya kusimamia public participation Molo, hata watu wachukue signature namna gani, waseme Gachagua asiende nyumbani, lazima angehakikisha kwamba zile karatasi zitasema Mheshimiwa Rigathi Gachagua aende nyumbani, kwa sababu yeye ndiye anapatiwa makaratasi na yeye ndiye atazipeleka kwenye alikuwa anazipeleka. Kwa hivyo tunaona hiyo process haikuwa fair na haikuenda kwa njia ambayo tulikuwa tunatarajia. Kuna hii maneno ya IEBC, na tunaomba hii president wetu, kwa sababu sisi tunapenda Kenya na ninajua yeye anapenda Kenya na anamuogopa Mwenyezi Mungu sana, ningependa hiyo IEBC commission ikuwe reconstituted, iweze kuwekwa, iweze kusimama kama zile commissions zingine ambazo ni za constitutional commissions, iweze kuafikia lengo lake la kuweza kuleta sanity ndani ya hii nchi yetu. Kuna process ambayo deputy president anastahili apitie, yule ambaye labda anaweza kuja kuchaguliwa baada ya huyo, na ndio kuweze kuwa na amani, ndio kuweze kuwa na mambo iweze kukaa vizuri katika hii Kenya yetu. Wacha vitu zote ziweze kupangwa kwa njia ambayo zinaonekana zitaweza ku safeguard interest za mwananchi ambaye ni mwananchi wa kawaida. Siasa ni siasa na siasa ni interest. Na Mheshimiwa Rigathi Gachagua amekuwa akipigania interest za watu wa pande yake ya mlima. Na kukuwa anapigania mambo kama hiyo si kumaanisha ati yeye ni selfish. In fact, Kenya yetu iko na regions kama 8. Na kila region iko na viongozi wao. Na kila kiongozi ambaye ako na akili mzuri anajua interest ya kwanza ambayo anastahili kupigania is the community interest. Na ile interest, si community interest si kumaanisha kabila yako. Community interest ni kumaanisha ile community ambayo inaishi mahali penye ulipatiwa mandate, kama venye mimi nimepatiwa mandate Molo.
si kumaanisha ati ni MCA wa Kikuyu, ni kumaanisha community ya Molo inastahili kubenefit na programs zozote za serikali ambazo ni za kufanya uweze kuwa na maendeleo. Na hiyo ndio Rigathi Gachagua amekuwa akipigania. Watu wa kule kwenye yeye ametoka waweze kupata share yao ya maendeleo. Na mimi sioni ukiwa na shida yote akipigania hiyo interest ya watu wa kwake waweze kupata maendeleo kwa njia ambayo inastahili. Siku ya leo tumerudi kutoka recess kama bunge ya Nakuru, na tuko na expectation, wananchi wa Nakuru wako na expectation kubwa sana kuona ya kwamba mambo inafanyika kule mashinani. Kazi yetu kama assembly ni kupatia governor wetu environment mzuri ya kuweza kufanya maendeleo kwa wananchi, yes, na sisi tuweze kufanya oversight kutoka hapo. Kwa hivyo tuko na mambo ambazo tuko nazo tunagojea mingi. Tuko na supplementary budgets ambayo itaweza kufungua process ya kuweza kupatiana contracts na watu waweze kuona maendeleo ikianza kufanyika this financial year. Tutakuwa na lot of reports, tuko na statements, yani bunge tuko na biashara za kutosha na tutazitransact vizuri kwa njia ambayo inastahili. Katika mambo ya public participation, sisi kama Nakuru County huwa tuna engage wananchi kwa njia ambayo inastahili. Na before tupitishe kitu chochote, huwa tunaita wananchi katika region zao, tunaenda katika sub county levels, na sometimes tunaenda hadi at the ward levels kuweza kuwasensitize, kuweza kuwafanyia civic education, waweze kuelewa ni mambo gani ambazo county inataka kuzifanya. Kwa hivyo tuko katika hiyo mambo, na hatuwezi kutoka katika mambo ya public participation kwa sababu hiyo ni kitu ambayo imewekwa ndani ya katiba yetu ambayo ni lazima tufuate, na sio kufuata peke yake bali kuhakikisha kwamba mwananchi anajua ni nini inaendelea na nini inapangwa kufanywa katika kaunti ya Nakuru. Mheshimiwa Gachagua ni binadamu kama yule mwingine, na binadamu anakuwa na hisia. Kama yeye aliweza kupata hisia akaona ya kwamba hatapata fair hearing kupitia kwa majaji watatu wenye walikuwa wameteuliwa na Filomena Mwilu, yeye ako na haki kama yule binadamu mwingine kwenda higher court. Kwa hivyo ile kitu ambayo inamsukuma aende ile court ya juu ni kutafuta haki yake, ni kutafuta haki yake kama kiongozi, na kutafuta haki ya wale ambao waliweza kusimama na yeye wakati ule alikuwa anapewa hiyo kiti ya deputy president. Mheshimiwa Gachagua ni binadamu kama yule mwingine, na binadamu anakuwa na hisia. Kama yeye aliweza kupata hisia akaona ya kwamba hatapata fair hearing kupitia kwa majaji watatu wenye walikuwa wameteuliwa na Filomena Mwilu, yeye ako na haki kama yule binadamu mwingine kwenda higher court. Kwa hivyo ile kitu ambayo inamsukuma aende ile court ya juu ni kutafuta haki yake, ni kutafuta haki yake kama kiongozi, na kutafuta haki ya wale ambao waliweza kusimama na yeye wakati ule alikuwa anapewa hiyo kiti ya deputy president.